na jiwani ye ye roho yi madama iswali twana ye timrithi tikubali yani baki ye mtuona wanye jivi ya itonda ye ngaho wakaziha eza hangu ndamina ye no sirifiana haramu momana na ye nge mtobo mwena na
Thank you.
Tumenda we makati ilo na yo yanu kukundu wa manasa. Thank you.
nongono wa washini mafumabara Nyero, waka uja wajue ema shabawa hao hata Mili kwa sandiyero indatua ni mbana telifahari ya mtapere Iko jajue manateo hata Nongono wa nasabia Thank you.
Vamos sair para a gente, o meu lar é melhor assim.
Thank you.
senaba adinasani mwanzangu sosolisi. Hacha yani bedene habalia sekatero kama pesa, akaruja yani bedene. Woi, madam, mama Abdala, yani Siki Abdurrahman, akaruja ujui habari kwa mama Meteo habalia sekatero. Woi sada Abdu, salimani ya mahame, haja unibadene habalia saero ya jianiwe deni. Woi yeshata Abdala muni ya mahame, haka uja ya ubabwe hali ya ubelia sase kakiro. Woi lewaiwae ishata Abdala buni ya mahame, haja ya vangwe hari, haja libedene habalia senkantiro. Woi Jamila Mabwara, haka ucha ya libedene habalia sosantiro. Yewa, woi nasabia funguli ya mkana maisha. Haka uja ya libedene habalia saero za mapesa. Woi tumaswali, nitame mwoji. Haka uja ya libedene habalia sekafero. Woi Jamila funguli ya kaweli. Haka uja ya libedene habalia saero. Woi Shiromani Safeini haka uja ujue habari ya ubelia senta mbogo. Woi Sara Mohamed Zamidu Sosambiseki haja ya ujue habari ya ubelia sango. Woi Madam Zali Noeli haka uja ya ujue habari ya ubelia senta mbogo. Woi Mama Nura Yunusa Kavani Vagamiziki haka uja ya uwakwe hari ya ubelia senta mbogo. Mama Wainini Samu Sosantiseki haka uja ya ujue habari ya ubelia senta mbogo. Asmini Saidie Mama Lareni haka uja ya ubedene habari ya senta mbogo. Woi Dlamini Rongoabo, fatria kama kwenye mji huo ya Washiri. Sikauja libedene sibalia 200 euro, sikauja libedene mungu kutojalia sifeladene yalikupee mahuyu ule makiti. Woi Mama Penda Teni Mungu ya Washiri akauja ya libedene habalia sekapezo. Mama Nelda Salimania Mahame haka uja ya libedene habalia 100 euro. Dabia Minhaji haka uja ya ujui habari ya ubelia 30 euro. Mama Saidali Hamu ya Washiri haja ulibadene habalia 70 euro. Shata Adi Mrabili Nsambu Sosambisteki haja ya ujue habari ya ubelia fengo. Madam Fundi Musa Mama Skamida Mkumbani haja ya ujue habari ya ubelia fengo. Tashirifa Sharifu Mkoni
ajabu kwa habari ya kuingia Mama Fefe Kaweni akaucha nibedeni habari ya soso zero. Mama Shamu. Mama Shamu Sambakuni akaucha ya habari ya udeli ya vero. Batenda na uzababi na uvuma ujeni kwa uzi hali. Woye Hasani Magi Zaranti haka uja na ujula bagi ya umulia zika duro. Hayatushida kaweni timwapa angaya majini kaweo yeshi ya rwandao na kaweni ajawibadeni habari ya sofa duro. Rusna Mumi Seleani ajaya ujue habari ya udelia sanzi ero. Ruzna Mumini Selia. Mama Nusra. Mama Nusra Itzandra mjini haka uja ujue habari ya udelia seka kero. Mama Mama Shahalan akauja ya ujue habari ya udelia seka kero. Mahamudu D. Adams akauja ya ujue habari ya udelia vengo. Mama Najwa Kaweni akauja ya ibebene ya udelia seka kero. Woyi Kamuma akaucha ya ujue habari ya udelia Singapore. Mshini jajana ya karibone ya wana anduka. Rihumu Wisa Katrevero. Wisa Katrevero de maguna ya mama meteo la presidenti ya washini maguna baraka. Rihumu Wisa Katrevero. Maraba.